like to learn Kiswahili with Coleman Sam. In this mobile series, we're going to talk about business. I just attended a business meeting, so let's talk about that. Leo nilikwenda kwenye mkutano. Today, I went to a meeting. Ulikuwa mkutano wa biashara. It was a business meeting. Biashara, business. Leo nilikwenda katika mkutano wa biashara. Today, I went to a business meeting. Katika mkutano huu, ilituhitajia tuvae suruali nyeusi, mashati meupe, na tai iliyo na rangi nyekundu. In this meeting, we were required to wear black pants, white shirts, and a red tie. Pia, koti nyeusi, and also a black coat. Kuna mikutano ya aina nyingi. There are different types of meetings. Katika shule na skuli. In schools, we use both the words shule and skuli for schools. Katika shule, mikutano kawaida ni baina ya walimu au baina ya walimu na wazazi wa wanafunzi. In schools, the meetings are normally between teachers or between teachers and parents of the students. Katika shule, mikutano kawaida ni baina ya walimu. In the schools, meetings are typically between teachers au or baina ya walimu na wazazi wa wanafunzi or between the teachers and parents of the students. Katika university, in the university, mikutano kawaida ni baina ya walimu au baina ya walimu na wanafunzi pia. In the university, the meetings are typically between teachers or between teachers and students. Kazini, mikutano ni kawaida baina ya ma-manager na mabosi au ma-manager na wafanyakazi. At work, the meetings are typically between managers and bosses or managers and employees. In the government, kuna mikutano baina ya watu wingi katika serikali. There are meetings between a lot of people in the government. Kuna mikutano baina ya raisi na waraia. There are meetings between the president and the citizen. Kuna mikutano baina ya raisi na wenye viti aina mbalimbali. There are meetings between the president and different chairpersons of different people, and so on and so forth. With that, let's conclude today's session. Kwaheri, tutaonana baadaye. Bye. We'll see you later.